kama unavyoona. Urefu mara upana. Unajua wengine huwa wanauziwa mambo ya ajabu ajabu, anatapeliwa, shamba linakuwa na upupu au unakuta shamba sometime linakuwa la kitapeli tapeli, mtu anapigwa hela. Ila shamba liko poa. Urefu mara 5. Hello baby. Wewe mwanaume wewe. Baby, kwa nini nikuongopee na maana uniamini mpenzi wangu, niko reception hapa na yani nakaribia kumaliza sasa hivi, unaona utaniona naingia hapa mpenzi wangu. Maneno kuambiwa. Maneno. Maneno kuambiwa. Maneno. Maneno kuambiwa. Maneno. Maneno.